Kenya kule kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kule bwana, kuna taarifa inasema kuwa Mheshimiwa Maina Njenga anasema yeye ndo atakuwa kingpin sasa wa Mlima Kenya. Atakuwa je kingpin? Taarifa inasema kuwa aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungike, Maina Njenga, ameeleza imani yake kuwa mikakati aliyoweka kuleta pamoja jamii ya Mlima Kenya itamwezesha kuwa msemaji wa eneo hilo, kingpin. Lakini kulingana na mwanasiasa huyo ambaye pia ni askofu wa kanisa la Hope International, kwa sasa yupo mbioni kuunganisha jamii ya Gikuyu. Taarifa inasema kuwa anaamini baada ya operation hiyo chini ya baraka ya Mwenyezi Mungu, jamii ya eneo hilo la kati litamtawaza kama msemaji. Muhimu kwa sasa, Njenga anasema, si kufikiria ni nani msemaji, ila ni kuleta watu pamoja. Kitu cha maana ni umoja, upendo na nchi, na vile watu watakavyokuja pamoja. Mheshimiwa Njenga, au bwana Njenga, amesema hayo maneno kupitia video fulani fulani. Katika matamshi yake yaliyoashiria kulenga naibu wa rais Rigathi Gachagua na baadhi ya wanasiasa Mlima Kenya kule, Njenga ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa wakfu wa amani, sasa alisema viongozi waliochaguliwa Mlima Kenya wanaonekana kujali maslahi yao pekee, ikiwa ni pamoja na kulinda biashara zao badala ya kutetea nafasi ya Mkikuyu serikalini. Hivyo ndivyo Njenga amesema. Lakini alisema ndio sababu amepata shirikizo la kujituma kuleta jamii hiyo pamoja. Kitu ambacho nimeanza kusimama nacho ni umoja. Yule atakayeunganisha watu wake wote na kuonyesha upendo na njia, huyo ndiye atakuwa msemaji mlimani, alielezea hivyo. Bwana Gachagua Rigathi alikuwa akiwa ndiye kiongozi wa pili mashuhuri katika serikali ya Kenya. Kwanza anachukuliwa kama msemaji wa eneo la kati, ila Njenga anasema kufia hiyo ingali imevaliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hajastaafu kuwa mwenyekiti wa Jubilee na Azimio. Hata hivyo, mambo ya kinyoka, tutaita sherehe kutawaza atakayeteuliwa kuongoza jamii ya Mlima Kenya, bwana Njenga alisema hivyo. Kwa sasa tuko mbioni kuleta pamoja watu wote, na ninaamini mwisho kabisa mimi nitakuwa kingpin. Nitakuwa nikimaliza hii kazi. Maana wengine wote sioni kama kunaye ako tayari. Wengine wako biashara zao, mimi niko tayari kushirikiana na watu wa Mlima, kuwaonyesha njia, kuwajulisha tunaenda wapi, tunatoka wapi, na tuwafunze maneno ya biashara ili tusimame imara kama Mlima. Hivyo ndivyo ambavyo bwana Njenga alizungumza, na amesema jitihada zake alisema zisitafsiriwe isivyofaa, kwani eneo la bonde la Ufa lina chama tawala cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto, Nyanza ODM kinachoongozwa na Raila Amolo Odinga, na Ukambani Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka. Bidii alizonazo Maina Njenga anasema zitasaidia jamii ya Mlima Kenya kupata minofu mikubwa, hasa baada ya ripoti ya kamati ya maridhiano kati ya upinzani Azimio na serikali ya Kenya Kwanza kutangazwa. Tukiwa na umoja kama jamii, ripoti ya kamati ya maridhiano ikitangazwa, tutakuwa na sauti za msimamo mmoja kuagiza tunachotaka serikalini. Bwana Njenga alisema baada ya kuafikia malengo hayo, kuleta jamii pamoja, watangaza uwezekano wa eneo la Mlima Kenya kuwa na chama. Hivyo ndivyo ambavyo Njenga amesema. Lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema sina haja ya hii kingpin, wale wako na haja nayo basi wachukue. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko naye hapa, tumsikilize. Akimaliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, basi tutarejea wapi, hapa hapa kuendelea na taarifa mbalimbali. Lakini pia tutamsikiliza mzee wetu hapa, mzee Henry Ndere Nyamwea, nini ambacho anachangia kwenye hili. Karibu mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika Mashariki. Nandi ati iko conflict. I want to tell our detractors, I know most of you are very disappointed when the president won, because you had